sehemu moja pia raiki ama shetani zoyo amechoka ali for real ndio mambo tutakuwa hiyo kama Kamete is my very very good name and we thank the Lord because huu ni wakati mwingine ambao Bwana ameufanya. Yep, na tuko hapa kwa sababu awamu hii makala haya yatakushangaza na pia mgeni ambaye niko naye ambaye anajulikana kama Mara Wanjiko. Yes, ndiye mgeni ambaye niko naye siku ya leo. And her testimony will shock you ladies and gentlemen. Huyu dada amepitia hali nzito sana. And let me tell you, at one point alijipata anarandaranda kule mitaani na yale ambayo aliyapitia huko atakwambia cause ni mambo mazito. Do not judge. We listen to the story and then tunaona vile ambavyo Mungu alikuja kwa njia kubwa. Ladies and gentlemen, huu ni ushuhuda wake Mara Wanjiko. Tega sikio ndani. Mara Wanjiko is your name. Yes. And we thank the Lord ya kwamba tumepata nafasi ya kuja mahali hapa pazuri kabisa. Kuweza kusikiliza kile ambacho Mungu amekufanyia katika maisha yako, lakini ni baada ya kupitia hali ngumu sana za kimaisha. Amen. So sijui tutaanza wapi because I think your story is very deep and with a lot that you can share. So you have the freedom ya kutupeleka katika hiyo safari. Karibu. Thank you so much. Welcome. Kwa majina ni Mara Wanjiko. Yeah. Zaidi ya yote nimeokoka. Amina. Nashukuru Mungu kwa ubali huu. Amen. Yes. So, tunataka kujua sasa life yako, your story inaanzia wapi especially. So, tuanze sasa vile ambavyo ilianza na sasa as you tell us. Okay. Mimi ni mzaliwa wa Western. Mhm. Ingo. Yes. Ingo ni nyumbani. Ama Ingo ina maisha. Ingo. Nafikiri ni nyumbani. Ingo ni nyumbani. Yeah. Yes. Okay, Western. But nimelelewa Nyandarua County. Okay. Niliishi na wazazi wangu tangu waliponizaa hadi miaka 7. Okay. So after there nikawa mgonjwa, nikaanza tu kuwa mgonjwa. Mm. Nazimia. Mhm. Wakajaribu kutafuta matibabu lakini haikuwezekana. So huku ni Western tunaongea mambo yake. Yes. Okay. So wakati ilikuwa ngumu, my dad akasema kwa hakuna mtu mgonjwa. My mom pia akasema pia kwa hakuna mtu mgonjwa. Mm-hmm. Yes. So one day tukiwa tunatoka hospitali, my mom aliniacha tu kwa yani place tu kwa kibanda. At that age? Yes. Okay. Yeah, so nilikaa hapo kwa kibanda mchana usiku. Ilikuwa mchana. Mm-hmm. Na hakuwa irudi tena. What? Yes. Mm-hmm. So, nikakaa tu kwa kibanda. And kulikuwa pia na watoto wengine huko. Mm-hmm. So, life ikaanzia tu hapo. Nikakuwa street girl. Just like that? Yes. Are you serious? Yes, I'm serious. How old did you say? I was 6 years. 6 years old? Yes. So, nili end up street girl. Nilikaa 1.5 year kwa street. Uko Western? No, sasa nilitembea nikafika Eldoret. Nilikuwa najua nyumbani. Uh-huh. Lakini sasa siku zote nikiwa nyumbani dada alikuwa mkali sana kwangu. Mhm. Juu ametumia a lot of money kwangu. Baka sometimes alikuwa ananifukuza kwa nyumba. Mm-hmm. Yes. So naona ile depression ya mama na kwa watoto wengine. So ilibidi. Wakati tu alisema kwa hakuna ugonjwa na kule hakuna ugonjwa, mama amenieka kwa kibanda na ameniacha hapo. Mm-hmm. So mimi sikurudi home. Mm-hmm. Nikaanza tu kukaa kwa mtaa na watoto wengine. Mm-hmm. Yes. So tukakuwa kikundi tu. Tukaanza kutembea. Yani, aujui kwenye unaenda. Mm. Yes. Mm-hmm. Finally, nikajipata tuko Eldoret. Mm-hmm. Yes. So, tukaendelea kukaa. One, mtumishi moja alikuwa anapita, akienda, ni kama alikuwa anaenda church, asubuhi,
akirudi jioni. So akawa ananiona mara nyingi. So one day akakuja akaniuliza jina na kwetu. So nikamwambia everything. Akaniuliza unajua nyumbani? Nikamwambia yes, najua nyumbani. Unaweza nipeleka? Nikamwambia ndio. So wakati nilikubali kumpeleka, kufika kule tulifukuzwa wote. Yes. Mpaka Msamaria Mwema? Yes. Mm-hmm. So ilibidi that bishop aende police station kuripoti na akaamua kunichukua. As in, huyu Msamaria Mwema ilibidi aende police station. Police station. Yes. Aseme ya kwamba umefukuzwa. Na kwa hiyo akakuchukua sasa. Yes, hata wakati tulirudi kule na maskari, my parents waliclaim hawanijui. Ukiona ukisikia? Yes. So hizi ni habari za ukweli unapeana? Yes. So ehe, what followed? Tulienda na huyo mchungaji tukawa. Yaani nilikuwa mchafu, si unaelewa tu mtu akiwa kwa street. Yeah. Yes. So alinibaia nguo mpya. Nikaoga. Finally akanirudisha shule. Nikasoma hadi penye nilifikia class 7. So at the age of 8 years, that man akaanza kunitumia. So I'm really trying to avoid asking you so many questions and probably sasa sitauliza maswali mengi baada ya hii. Wakati ambapo alikuja Eldoret, akapata mnarandaranda. Yes. Alikuchukua peke yako tu ama kuna wengine ambao alichukua kutoka kwa hilo kundi? Nilichukuliwa peke yangu. And so ali kutaka tu wewe peke yako? Yes. Hakuchukua na wengine? Hakuchukua wengine. Okay. Yes. So aha, so umekwenda kwake amekupeleka shule and endelea. Wakati nilifika 8 years nikaanza kulala na yeye. Hadi the age of 15 years. Hapo ndo nilipata ujauzito. So ni kulala naye kwa kulazimishwa? Yes. Juu aliniambia nikikataa kulala na yeye sitaishi kwake. Na sina mahali pa kwenda. Ana familia? Yes, alikuwa na mke. Na haya mambo yote yanafanyika mke wake hakujua. So tukaendelea hivyo hadi wakati nilipata ujauzito. Wakati aliona niko na mimba, ilibidi atafute kijana mmoja wa kanisa tu, wakaongea na yeye na akanioa. But yes. Mm-hmm. So wakati huyo kijana alinioa, sikukuwa, by the way, nikiingia kwa hiyo ndoa siko najua marriage is all about sex. So hiyo kitu iliishi kuniumiza kabisa. Nilikaa kwa hiyo ndoa for 3 months na nikatoka. Nikaenda kwa mtaa sasa. Ni harusi mmefanya ama? Yes, yes. Tulifanya harusi. Mtazamaji utanisamehea, I'm asking so many questions but I think it's very very important for clarification. You did even a wedding? Yes. Ndivyo isemekane ujauzito ni wa the guy? The guy, yes. Endelea. So after nimetoka huko, nilika 3 months nikatoka kwa ndoa. Mm-hmm. Nikaenda tu kwa streets. Huko tu ndo nilianza. Sasa si nimejua nikilala na mwanaume nitapata pesa. So that was my life. Ninalala na mwanaume ananipea pesa. At least ninakula. Kulala nilikuwa nalala tu kwa kibanda hadi wakati ambapo nilijifungua. Mm-hmm. So, street wapi huko? Sasa, then nilikuwa Nakuru. Jumonya linioa kwa Unikericho. Okay. Nilikuwa na pesa, nilipanda gari from Kericho town. Nikakuja hadi Nakuru. Nilikuwa nataka kuenda kwa kina Bishop, but si kuenda. Nikabaki tu Nakuru. Niliona tena nitalete shida kwa familia yao. So ilibidi nibaki Nakuru town. Hapo ndo maisha yangu. Hapo ndo nilianza new life tena. Mm-hmm. Ya street. Nilikuwa
Tuseme tu nilikuwa kama prostitute, kuzi nilikuwa nalala na different men. Hadi wakati niliza, tutakafikisha 3 months, nilikuwa nampea tu piriton, analala kabisa. So mi nezaenda hata 2 days, alafu nitarudi. Wakati nilijifungua, nilikuwa na pesa za kurenti nyumba na kununua kitanda na mattress just because of my daughter. Yeah, so life tu imekuwa hivyo hadi wakati kalifikisha 6 months, nikaenda nikaachia mamangu. Yani sikumwachia kwa kupenda, nilienda tu nikamweka tu hapo nje na mimi nikatoka. Sikumwambia. So hata mama mkuonana naye? At sikumwona mahali. Nilimwacha tu, nikamwambia neighbor, huyu ni mtoto wangu, kozi sina mahali pa kupeleka na kazi yenye anafanya yezi niruhusu nikuwe nafungia mtoto kwa nyumba kila wakati. Eti kuna mahali umesema kwamba ulikuwa unampa piriton analala 2 days? Yes, akiwa mdogo. Nilikuwa nanua piriton 6 na mpea ndio asiamke ama asiamke usiku kulia. Watu wenye tunaishi nao wasijue si yuko. Mtagani? Kwa alikuwa mdogo. Mtagani? Sasa hapo ilikuwa Kikope. So piriton zote 6 unampa? Yes. Okay. And then you go? Yes. Sababu huyo mtoto anataka kukula, anataka nguo. Na mimi ndio mama, mimi ndio baba, sikukuwa na msaidizi mwingine. So ilibidi tu nifanye hivyo. Na ukirudi utapata mtoto ameamka ama utampata vipi? Nikirudi sometimes napata ajaamka, mimi ndio namwamsha. Yes, so life iliendelea tu hivyo hadi nikaamua kupeleka mtoto nyumbani. Ndio at least nirudi nikifanya kazi ninanunua vitu ama ninatuma pesa nyumbani ya mtoto. Yes. Mm-hmm. So wakati sasa nimerudi niko na freedom ya kwenda kila mahali. So niliuza kila kitu kwa nyumba. Kazi yangu ikakuwa sasa naweza panda gari kutoka Kikope hadi Namanga kwa mpaka ya Kenya na Tanzania, ama naweza toka kwa hiyo mpaka Salga. Yani nimetembea kila mahali kulala tu na wanaume ili nipate pesa. I think ukienda pale Kikope kuna kiwanja wasichana husimama hapo. So wanaume wanakuja hapo wanachagua watalala na nani. Yes. Mm-hmm. So that was my job. Mm-hmm. Sasa nimekuwa nimelala na wanaume wengi sana. I don't think kama hiyo ndio ilichangia kuni affect mwili yangu ama nikawa nina bleed tu kila siku, kila saa. Yes. Sasa hiyo ukiwa wapi? Nilikuwa bado tu Nakuru. So ukaanza kutokwa tu na damu? Yes. Continuously? Yes. Like every day? Yes. Every day nilikuwa natumia full packed pad every day. Because this bleeding is crazy. Yes. So wakati nilianza bleeding, nikaenda hospitali. Nilikuwa nafikiria ni normal tu. So kwenda hospitali, nikaambiwa my 2 ovaries zimepasuka. Okay. Yes. Mm-hmm. So I started medication from there. Mm-hmm. But nilikuwa ninaenda hiyo hospitali wananiambia, mm-hmm, wananifanyia operation. Nikienda hii ingine wananiambia pia wanataka kunifanyia operation. Na wakiniambia wanataka kunifanyia operation, wanataka kutoa mpaka womb. Kutoa mpaka? Which womb. Oh, the womb, yeah. Yes. Mm-hmm. Of which kuna daktari alikata. Mm-hmm. Yes. So nikawa hospitali in and out from there. Kuna daktari alikata nisifanye operation. Why? Alisema according to my age, si vizuri nitolewa hadi womb. Mm. Yes. Okay, and then okay. Hivyo tu ndo alisema, but I don't know why. All right. Hiyo sasa ni 5 years ago, leading to ikiendelea. Mm-hmm. Wakati ilianza 5 years ago till iliisha this year. So you have bled for how long? 5 years?
Yes. 5 years? Yes. Every day? Every day. Na uko hai? Yes, niko hai. Nilikuwa na bleed. Ikikuja ile nyingi, naenda hospitali na kuwa admitted. Ongezewa damu, ongezewa maji, na ninadungwa shindano ya kupunguza bleeding. But that bleeding haikunizuia kuwa prostitute. Because bili za hospitali zinahitajika, na pia mimi nahitaji kukula. Na nyumbani nahitaji kutuma pesa. Mm-hmm. Yes. Nilikuwa nime lose hope na maisha, so I was ready for everything. Nilikuwa na feel pain, yes. But since yule mtumishi anifanyie kenye alinifanyia, niliwacha kutrust mwanadamu. Mm-hmm. Yes. So ilibidi nifanye kazi na mikono yangu ili nipate pesa. Sikukuwa nataka usaidizi wa mtu. Mm-hmm. Yes. Niliendelea tu kufanya hiyo kazi. Na mama nyumbani, pesa ukituma, are you in good terms? Actually, nilikuwa tu na line, ninaomba simu, nina deposit pesa, ninatuma na naizima. Unatumia mama? Yes. Nikuweka tu line kwa simu, natuma na natoa. Okay. Yes. Mm-hmm. So, life ikakuwa ngumu sana kwangu, to an extent, nikakunywa hadi sumu. But there is someone alikuwa anapita. Na nilikuwa nimelala chini ninatoa povu kwa mdomo. Guy? Huyo ndo alinikimbiza hospitali. Where? PGH. Nakuru. So sumu umekunywa ukiwa gilo? Yes. Mm-hmm. Nilikuwa na stress. Nikona tu, yani hii dunia haina maana. Sina umuhimu wa maisha. Nimepitia magumu nikiwa mdogo. Now I'm a mother still passing through. Niko in pain. Nikoona tu cha muhimu ni heri nitoke kwa hii dunia. Mm-hmm. Yes. So ndio ukanywa sumu? Yes, but sijakunywa mara moja au mara mbili, four times. Hey. Even after being taken to hospital, bado ukirudi unakunywa tena? Yes. Sasa hii ya mwisho nilichukua kamba, nikafunga juu. Kumbe nilisahau kufunga mlango. Mtu akakuja kama ameingia. Sasa nikiwa kwa ile harakati ya kuingiza kamba kwa shingo, alikuja akachukua kisu na akakata hiyo kamba. Nikaanguka chini. Sikukufa. Huyu mwenye amekuja akakata ndo nani? Alikuwa tu jirani. Unajua kwa kijiji, ukiingia kwa nyumba hakuna hodi. Yaani sisi tunaingianga tu. Yeah. Mm-hmm. Sasa alisukuma tu mlango akaingia. Kauliza mara, kwani bado unalala? So kenye alipata, alienda tu akachukua kisu na akakuja akakata. Ulikuwa umeweka kamba shingoni? Nilikuwa nimehang juu sasa, nimesimama kwa stool, ni hang kwa shingo. Ndivyo ugonge stool sasa? Yes. But haiku happen. What followed? Wakati nilianguka chini niliumia. So ilibidi nitafutie motorbike, tena nipeleke hospitali. Mm-hmm. Yes. Mm-hmm. So hapo ndo madaktari wakaanza kunihoji, kuuliza what is wrong, but hakuna kitu niliwaambia. Yes. Mm-hmm. But walinipea ushauri. Napo nikaona kweli na make sense. Since there, sijawahi jaribu tena kujiua. Yeah. So after hapo, utatoka uende wapi? Tarudi tu maisha yangu ya kawaida. Mm-hmm. Yes. Bado unakwenda nje, sleeping with men? Yes. Niliacha last year, December. What happened? Last year, November, nilikuwa mgonjwa sana. To an extent, nilikuwa hadi ICU. So, wakati nilitoka hospitali, doctors walisema, niachane na hiyo kazi. Yani nisilale na wanaume sana.
nisikunywe pombe, nisivute bangi. Yani nitulie tu na nisifanye kazi nzito. Ya, hakuna kitu sijafanya kwa hii dunia. Mm-hmm. So ilibidi niachane na hiyo kazi, nikakutana na friends of mine, wakani host, na hivyo ndivyo life iliendelea. Though, hata kama nilikuwa pale, ni wanaume pia. So, wanya kuku host? Yes. Mm-hmm. Tulikuwa tunalala nao. Yes. Na chakula wana provide, nyumba wanalipa. Kenya tu wanataka ni mudi yetu. That's all. Sasa huku ni wapi hii inafanyika? Wakati nilitoka PGH hospitali, nikapigwa simu na beshte yangu juu sasa sina mali pa kukaa Nakuru. Nyumba yangu imefungwa, imefungiwa plus vitu. I don't have money. Kenya nimebaki nayo ni simu peke yake. So wakati nilimpigia simu akaniambia I can host you, just come. Hivyo ndivyo nilitoka Nakuru nikakuja hadi Nairobi. Mm-hmm. Yes. So huko Nairobi ndiko utapatana hawa wanaume? Yes. Hawa ni wale ni host. Wenye wanakuhost hawa. Yes. And now they are sleeping with you. Yes. In exchange, wao ku provide for food and yes. Mm-hmm. So hiyo ndio imekuwa maisha yangu till I met one girl. Akaniambia mara this life ambayo unaishi si mzuri. Unalala na wanaume, unaenda unalala hadi kwa clubs, unakuja kama umelewa. It is not good. Ndio nikamwambia, Belinda, you don't know what I'm passing through in life. So, huyo msichana ndio nikafunguka, nikamwambia history yangu. Akaniambia, I can help you. Nikukombolee nyumba. Alafu kama unataka kazi, you can think what to do, then utaniambia. Mm-hmm. Yes. So yeye ndiye amekuwa msaada wako? Yes. Saizi silali na wanaume. For now, naendanga tu maombi, kama nasikia place kuna maombi, can go there, pray. Hadi saine narudi kwa nyumba. Have you finally now made a decision ya kukuit? Quit? To quit now that life. Like, umefanya uamuzi wa kuachana na hao maisha? Yes, umefanya uamuzi wa kuachana na hao maisha. Kitu ambacho kiliwa kinasababisha ni ishi hiyo maisha. Because I need money. Mtoto wangu saizi ako shule. Lazima ni provide kama mzazi. So ilikuwa inanibidi tu nifanye hivyo. Ili asome, akule, na ishi maisha po. When was the last time you saw your child? 4 years ago. Have you gone home? Nilienda kwa shule ni alikuwa anasome. Alikujua? No, najua sinajua jina yake. Naenda tu kwa class nauliza blessings. Kuonyeshwa? Yes. How was the feeling? Na feel vibaya kuzia kwa mbali na mimi. Na uliongea naye? Yes, niliongea na yeye. Actually akaniuliza, wewe ndio mama? Nikamwambia yes, mimi ndio mama yako. Akaniambia, mbona unipendi? So nilishindwa kuongea. Nikampea soda yenye nilikuwa nimembebea. Nikamwambia one day one time nitakukujia. Ndio akaniuliza, babangu ako wapi? Kwa nini pia yeye anipendi? Mbona mja kuja na yeye? So, nili feel like nimekosea sana na mtoto. But the situation haikuniruhusu niishi naye. So you did not go home? Sikwenda home. Because most of the time hata nikiongea na my mom, najipata nalia kuzi na feel guilty. Do you love your parents? Yes, I love them. Would you mind reconciling na wao? Like kurudisha uhusiano na wazazi? Yes. Ungetaka kurudisha uhusiano huo? Ningependa sana. Have you forgiven
this person who did whatever he did to you? Yes. Or you still have a grudge? I don't have any grudge. Have you healed from all this pain? Yes. Are you sure? Yes. Nilikubali venye ilifanyika na nikaamua kumhukumu. So hata mkikutana naye, you don't have anything against him? Yes. And you love your child? Nampenda, but... But what? Nikiona huyo mtoto ananikumbusha mbali sana. Mm-hmm. Sometimes, na feel niko happy nikiwa alone, bila yeye. That's what you feel? Yes. I have a question. Yes. Why did you decide to share your story? Because kuna watu wengi huko nje, they are passing the same. Na wengine wana give up na life just because of what is happening in their life. So mi na feel ni changamoto kwao pia. Wajue si hao peke yao. Kuna wengine pia. Mm-hmm. Napitia the same. Mm-hmm. At least inaweza wa encourage. Wa move on na maisha. Mm-hmm. Yes. Mi huwa na feel vibaya kwa sababu nilitamani kusoma. Malengo yangu ilikuwa niwe daktari. Lakini sikuweza kuwa daktari na sikuweza kusoma. Mm-hmm. Yes. So hata nikikaa na mtu ananiambia mimi ni daktari, ninatokanga tu ninaenda kando naanza kulia. Mm-hmm. But napanguza machozi tena narudi tunaendelea na story. So my bitterness inakujia hapo. Nilitamani kusoma lakini sikuwa na mtu wa kunisomesha. So naona shida yote na mzazi. You don't feel like walikutelekeza di hapo? Sina shida nao, manake walijaribu their best kunisaidia. Because my dad aliuza mpaka shamba akijua nitapona, lakini sikuweza kupona. Alienda akawithdraw pesa zake kwa bank ili anisaidie nipone, lakini haikuwezekana. Mm-hmm. Yes. So hauna shida na wazazi kabisa? Sina shida nao kwa sababu walijaribu venye wangeweza. But huo ugonjwa uliokuwa nao ukiwa mtoto siku hizi hauna? Yes, ilisha. Okay. So kuendelea mbele, like unaonaje life yako? Kwa saizi siwezi sema ni mbaya. Mm-hmm. Kuzi tangu niache ile kazi nimeona mabadiliko kwa maisha yangu. Mm-hmm. Yes. I know that your friend alikuambia utafute kitu cha kufanya alafu uongee naye. Have you thought of anything? Hapo sasa ndo nashindwa. Kazi gani naweza fanya? Mbona? Sijawahi fanya hiyo kazi. Okay. Sometimes nikiwa down, I just cry. Nashindwa kuomba. Yeah. Nilikatazwa na daktari kufanya kazi mzito. Mm. Sababu ya condition yenye nilikuwa nayo. Mm. Yes. But nowadays you don't bleed? I don't bleed, but na follow clinics. Yes. Mpaka leo? Yes. Okay. So, wow. Kwa mtu ambaye labda kwa njia moja au nyingine anaweza akataka kusimama na wewe kwa hali yoyote ile. Yes. You know? Ningependa kushare namba yangu. Mm-hmm. Kwa yule mtu ambaye angependa kusimama na mimi kwa maombi na kwa ushauri. Mm. Nambari ni 0768892778. 0768892778. Yeah. Hiyo ndio nambari yangu ya simu.
So kwa mtu ambaye anaweza taka kusimama na wewe kwa njia yote, kama vile ambavyo huyo mwanadada akajitolea akasema kwamba atakutafutia nyumba, atakulipia mpaka na house rent. Yes. Na amekwambia you think on what unaweza ukataka kufanya akaweze kukusaidia. You yes. know. So kwa mtu yeyote mwingine ambaye anaweza guswa kwa njia yote ile, anaweza akasimama nawe na ama afanye communication through that particular number, right? Yes. But you don't have the you don't have any problem with the church? I don't have any problem with the church, but nearly feel to all pastors in betrayers. Yeah, but of course I know you know that is not the truth. They are genuine men of God out there. Sijai meet at a mmoja. You feel all of them are betrayers? Yes. Will you want to meet genuine men of God? Yes. Because they are there. Yes. The one who can even, you know, pray with you and, you know. Yes. Great. So, ladies and gentlemen, huo ndio ushuhuda wake Mara Wanjiko. Kama vile ambavyo umesikia, amekuwa katika mambo magumu sana katika maisha yake, na anavyoendelea anahisi ya kwamba she is recovering, na Mungu amemsaidia kwa kiasi kikubwa, because nowadays she doesn't do the things she used to do. Maovu yote hayo Mungu amemkomboa, and that is why she has shared that number, so that kwa yeyote ambaye anaweza akaguswa na kutaka kusimama naye kwa njia yote ile, kama you are a professional counselor, God fearing, unaweza kuzungumza naye, you know, na any help. Kwa mtu ambaye kabisa your motive is right, because unaona kuna watu ambao walimpa makazi, but these people had other ideas. You know, ni mtu ambaye anaweza kusimama tu naye akiwa na moyo tu wa kusaidia, without necessarily asking for anything, I'm asking for something in return, and by you know what I mean. And of course na maombi zaidi, and hoping for the restoration of the relationship between her na wazazi, na pia na mtoto wake huyo, now that she went through it and it happened, kama vile ambavyo umemmsikia. It's one story that is a bit you know, yep, iko kwa ligi yake tu. Otherwise, may God bless you so very much. Yeah, and we thank the Lord. So, thank you so very much. God bless you. Mashaitani zoyo. Hey, amechoka. Are you for real?